Mambo vipi? Leo nitakwenda kuwafundisha kuhusiana na jinsi gani unaweza ukafanya dodge and burn. Dodge and burn ni kitu gani? Dodge and burn ni process ambayo katika kuedit picha unafanya kuemphasize au kuongeza darkness na light au highlight katika picha. Dodge ni nini na burn ni nini? Dodge ni kitendo cha kuongeza highlight au mwanga katika picha. Na burn ni kitendo cha kuongeza darkness katika picha. Zinafanyika vipi? Nitakwenda kuonyesha kuna njia mbalimbali za kuweza kufanya dodge and burn, lakini leo nitakwenda kuonyesha njia mojawapo ambayo ni ya kutumia curves. Nitakuelekeza kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi gani unaweza ukafanya dodge and burn na picha yako ikaweza kuwa na mvuto mzuri zaidi. Okay, tuna picha yetu hapa tayari. Nilikuwa nisha edit. Nimeshafanya editing, nimefanya color. Kama mnavyoona, original picha yetu ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo nimefanya frequency separation, nikafanya editing kidogo ya skin na kuirekebisha vizuri. Then nikaja nikafanya color. So nitaenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukafanya dodge and burn katika picha ili uweze kuongeza ubora wa picha yako. Kwa kwanza tutatengeneza layer mbili za curves. Tutatengeneza curve ya kwanza. Hii tutaita burn. Then tutatengeneza curve ya pili. Hii nitaita dodge. Sawa? So nitatumia layer hizi mbili kufanya dodge and burn process, kuiongeza mwanga hii picha. Nitakuelekeza vizuri kabisa na utanielewa. Okay, kwa layer ya burn tutakachofanya, tutavuta hii curve chini kuongeza darkness. Umeona? Kwa hii ndio itakuwa curve yetu ambayo tutaitumia katika burning. Baada ya kufanya hivyo, nitainvert hii mask hapa. Then nitakuja katika layer ya dodge. Layer ya dodge tutavuta hii curve kuelekea juu kuongeza mwanga. Sawa? Kama unavyoona hapo. Then tutainvert layer mask. Maana ya kuinvert layer mask ni kuficha vile ambavyo tumekwisha vitengeneza huku. Sawa? Ili tuje tutumie brush kuingiza mwanga au kuongeza darkness mahali ambapo tunaona panafaa kuongeza hivyo. Sawa, basi baada ya kufanya hivyo nitaziweka katika group moja. Then nitaita dodge and burn. Then nitaita dodge and burn. So kitu kingine ambacho nitaenda kukifanya, nitatengeneza check layer. Check layer unaweza ukatumia tu hata simple black and white layer kama hivi. Hii itakuonyesha mahali gani uongeze mwanga, mahali gani upunguze, mahali gani uongeze shadow, hivyo. Kwa hiyo tutaitumia kama check layer yetu. Nitachukua brush kwa kukuonyesha. Kwenye brush nitatumia rangi nyeupe. Hapa nitatumia rangi nyeupe na flow. Kwanza nikuonyeshe jinsi gani zinaweza zikafanya kazi. Ngoja tuweke flow 100. Tuje kwenye burn hapa. Tutatumia hapa kwenye mask, layer mask. Ndio maana tunatumia rangi nyeupe kwa sababu hii mask iko inverted. Kwenye burning. Nikisema burning ni kuongeza darkness au shadow. So tumeweka flow 100, opacity 100. Nataka nikuonyeshe ni nini kinaenda kutokea endapo ukiwa unafanya burning. Umeona? Kwa ukiwa unafanya burning unaongeza shadow. Na ukiwa unafanya dodge unaongeza highlight.
Kwa hiyo ndo process ya dodge and burn. So hatutaki kufanya hivi, tutaharibu picha yetu. Kwa hiyo let me undo this. Baada ya kuundo, nitaenda kwenye flow, nitatumia flow ya 2. Yani 2 inatosha sana. It's more than enough kufanya picha yako ukafanya dodge and burn nzuri. Sawa. Na hii ninayoifanya hapa ni global dodge and burn. Sitafanya micro dodge and burn, nitawaelekeza global dodge and burn. Katika wakati mwingine nitaelekeza micro dodge and burn, na pia nitaelekeza na aina nyingine za kufanya dodge and burn. Yani njia tofauti na kutumia curves, nitakuelekeza njia nyingine ya kufanya dodge and burn. Sawa. So tunaweza tukaanza kufanya dodge and burn sasa, na ukaona utofauti utakao kuwepo kwenye picha yetu. Mahali unapotaka kuongeza shadow unafanya kwa kutumia burn. Na ndo kitu nakifanya hapa. Mahali unataka kuongeza shadow ili utengeneze curves za mwili ziweze kuonekana, unazi emphasize vizuri zaidi ili ziweze kuonekana. Features za mwili, shapes zionekane vizuri, kwa unatumia dodge and burn. Kwa ndo kitu ambacho nakifanya hapa. Usifanye ukazidisha, utakuwa unaharibu picha. Fanya kidogo kulingana na uhitaji wa picha yako ulionayo. Overdo. Overdo picha yako itakuwa mbaya na haitakuwa na mvuto mzuri. Kwa unafanya kama hivi. Kwa hiyo una emphasize features za mwili, wakati huo huo shape ya mwili inakuwa inaonekana vizuri zaidi. Kwa umeona kitu kama hicho. Kitu kimoja watu wanakosea, anataka a flatten image. Yani anaondoa shadow zote, anataka picha ing'ae, ionekane inang'aa kila kona. Sio sawa. Kwa sababu variation ya mwanga katika ngozi, yani ule utofauti wa mwanga, ndio husababisha picha yako ionekane nzuri zaidi. Unapokuwa na sehemu zenye shadows, unapokuwa na sehemu zenye highlight na mwanga mzuri, just jitahidi picha yako tu iwe mwanga ulio balance vizuri, lakini usitake ifanane kila sehemu, itakuwa mbaya. This is before, this is after. Umeona tofauti eh? Hii ni kabla ya dodge and burn, hii ni baada ya dodge and burn.
Hii ni kabla, hii ni baada. Nadhani unaweza ukaona tofauti. Tunatengeneza, unajitahidi kuitumia kutengeneza shape ya image yako. Na sio lazima ufanye kwenye skini tu. Dodge and burn inaweza ikafanywa hata kwenye nguo, as long as unajua unachokifanya. Sio shida. Kwa hapo unakuwa umemaliza kufanya dodge and burn. Kwa mfano unataka kuongeza tuseme highlight kwenye nywele, tunaweza tukatumia dodge na tukaongeza highlight kwenye nywele. Okay, ngoja tu add flow kidogo. Let's use 5 with enough. Tutumie 5. Tuongeze highlight kidogo kwenye nywele. Kwa unaweza ukaona tofauti iliyokuwepo hapo. Unaona? Kwa hiyo ndio dodge and burn. Na kama una kitu unachohitaji kujua, unahitaji kujifunza, nitafute Instagram kwa account yangu Jovinian's Country Boy. Nitaweka linki hapo chini. Nitafute, njoo uniulize, unaweza ukarequest kitu gani nije niwaelekeze next. Usisite kwenye graphics, unaweza ukauliza chochote, unaweza ukauliza anything kuhusiana na kuedit picha, na hata masuala mengine yanayohusiana na photographing na graphics designing. Usisite kusubscribe na kucomment. Pia usiache kushare na marafiki zaidi, nao pia waweze kujifunza hiki tunachoshare hapa.